vile vita itatumika kuendesha siasa ya mtu yeyote ama chama chochote ama mahali popote katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? We have said violence can never be again of any meaning, of any currency in the political discourse of the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili tumekubaliana ni kwamba mbaye ni muimbaji lakini yeye sasa ni CEO wetu. Alafu niko na wadosi wengine wengi, asanteni sana. Kwa mnafikiri ngozi si pesa? Lazima ngozi iwe pesa. Kwani mnafikiri hii viatu sisi wote tunavaa inatoka wapi? Si inatoka kwa ngozi. Lakini ngozi yetu kwa sasa inakuliwa na umbo. Ngozi ya wengine ndio inavaa viatu. Sio iko kasoro? So tumesema in the next 2 years hakuna viatu itatolewa tena nje, tutakuwa tunatengeneza viatu yetu hapa Kenya. Kwa sababu Kenya ambaye ni muimbaji lakini yeye sasa ni CEO wetu. Alafu niko na wadosi wengine wengi, asanteni sana.